Inakuja, chai inakuja. Achiachura mgomvi. Unaona baridi leo? Nakwambia. Ah, na nje baridi sana. Bora nipate ya chai. I know, subiri ni kuna halwa inakuja ya ufuta na ya almond. Mzaramu. Mzaramu. Malizia. Pamoja na haja, lakini ni wajibu nyinyi wenyewe usikamwepo au sio shehe? Sita. Kwa kina Maria mbidi wasaidie hapo jamani msomo. Maria iwapo watu? Kimaya. Ndio kwa hiyo. Sita mwanangu. Sophia. Mwana na mahando lazima mwepo. Ndio kwa hiyo. Ndio hiyo ni kwa ajili yao. Tena ile Sharif Abdalla. Shika mimi kama nilivyo. Eka tu vichwa upande hapa afu na utanambia. Do we have to add? I have more kachori. Nini? Niongeze. Second round. Unachukua jamani, niongeze. Unachukua sahani na nimsevie tena. Nada bana isabdalo. Anti Ashura kuna wageni tu hapa. Mimi ningesema leo. Au sema tu. Wewe Sharifu mimi mtoto kimwini. Naona. Na mwenye ngogo bidia mwenye ngogo nitakenda ndio uingie kwenye nyumba yangu. Ndio ngogo kuingia huko ndani. Mwenye atakwenda kwa magogo. Akiji wangu. Mama. Mwenye kwa. Mama hapa ni kwa mkono. Hii mtamu. Mimi si. Ah, mimi ni kataka kuweka kama. Kataka hiyo jo wangaite. Mama. Ah, yeye ni mkuu yani. Yeye ni mimi.
Abdala mzee kashiba mboa nani? That's what I'm talking about. Abasha maliza na anaongea pale kuhusu pilau jinsi ilivyokaa vizuri. Bwana kuku wake msifu. Chakaletee kuku mwapenda, nimwapika mimi jana usiku. Haya. I love you baby. Wabar, wale nyarugusu. Na, wale paro. Wabiga, wale kwenye jiko na nyarugusu. I like Auntie Ashura. Asikia kapaliwa na ubaba, balafu, kabala. Lazima mwambie Auntie Ashura. Wabar, wale nyarugusu. Okay, ngoja nikakuchukulie chai. Yes, no. Aya. Uko okay? Iko. Twende na ntampel twende jikoni tukachukule ukoko. No, nataka twende naye jikoni nikampe ukoko. No, Muhammad twende jikoni nikakupatie ukoko. Yeah, alone nimespika kizembe. Hizo nimespika mimi. Najua umeona tofauti. Eh, nimechapia nakubali. Hata sambusa. She's right. Hizo za yani Joho unaniazirisha hivi. Nimetumia No, but Joho ame support sir. That's no Mariam today. Now he tell me you. Yeah. Yeah, I make like you know, like, yes. Yes, ma'am. Right away. No, I'm going to stop it.